katika osechi kwendile. Kumiraje mlimo. Mama Afrika, Afrika mama, na kutazama. Niangalie shingo nimeinua, nimeyakaza macho pajini bila kukunja ndita. Licha ya uzio mweupe baina yetu, bado sauti yangu utaisikia. Uzio nitaupasua, nitakutazama, nitakutazama, nitakutazama. Na kuona huna soni usoni, umetulia ukipoza vilio. Mama Afrika, kweli wewe mama wa Afrika. Remba jekundu limekufunika vema, limekukaa. Sila damu, bali ni nguvu ulioitwa. Na kuona, na kuona, na kuona kwa madaa unapiga hatua. Kwa, kwa, kwa. Unauponda udongo, naona zulia limejikaza. Limetulia, linahimili vishindo vya nyayo zako, linakuweza. Nikungate sikio mama Afrika, nataka unisikie mama Afrika. Hivi unajua mirindimo ya sauti yangu inatokana na nguvu ya mama aliyenilea? Lakini mama Afrika, wewe tumbo lako ni kusanyiko la wamama watu wa faraja. Hivi unajua mama ni shani, mama ni nuru, mama ni lulu, mama ni yakuti, mama ni rafiki wa kwanza, mama ni matendo si maneno. Upendo wako mama Afrika ukawe kani ya kufanya yasiwezekana kwa jicho la nyama yawezekane. Unanielewa mama? Mama Afrika, Afrika mama, katekeleze. Mama Afrika, weno shujaa wito. Hokera kijiti, uka ya boyi. Ngiroko lo shole Afrika, iyo ngiroko nadopa. Age, inyesho madasi fo. Mama Afrika, fahamu wewe ni kiumbe unayetujua vema na kutupenda zaidi. Wewe ni rafiki wa kwanza na wa siku zote. Wewe ni amani, mwenye upendo. Basi upendo wako ugawe kwa mamilioni ya wako watoto na wakaridhike. Hivi unajua, huenda hatuna majirani ila tuna marafiki wa mbali wenye upendo zaidi ya ndugu. Umenifahamu mama? Mama Afrika, jichunge, kuna chawa na kupe. Wamezagaa, wamezagaa, wamezagaa. Jitahidi uwe fun milayo ransome kuti. Uhuru na umoja ukumbatie. Uwe mabele dove dankwa. Ulinde uzao wa Afrika. Mchote bibi titi utuunganishe ma. Usipungue msimamo mithili ya Winnie Medikizela. Kawe Josina usiechoka mapambano. Sikiza bwawa la Nyerere mbala mwezi itamalaki. Unakumbuka miliki ulizungukia kwa kujinadi? Usisahau. Uwe nduna mkomanile utetewa na udhalaulika. Jitokeze kama nzinga mbandi. Utuondoe utumwani. Simame kwa magoti. Uwe ya asante wa kwa makofi tukukumbuke. Sauti yako yungurume mithili ya Miriam Mekeba. Basi amua uwe teitul betul. Uwashe moto vilindi vya wanyang'anyi ndani ya vilima vya Adwa. Tumbo lako likawe uzao wa mugaya wa Nyang'ombe. Litoe kina Nyerere kila upande. Simama imara kama Rosa Parks. Mama Afrika, unanisikia? Ushanifahamu. Ngwe tumeimaliza, safari mpya tumeizindua. Chomboni tumetulia. Afrika mama, nahodha ni wewe. Lengo letu kufika, hatuanzi upya ilani kaikamilishe. Wewe ni suluhu uliyeshika mpango, kwa majaliwa tutafika. Afrika mama, uone yasiyoonwa, usome yasiyoandikwa, utambue visivyotambulikana. Mama Afrika, kayatekeleze. Nyo, nyamu yanadoba, yengiro mnadoba. Mama Afrika, weno maji, doma uka ihore nkuvu. Mashariki, magharibi, kaskazini, yoko tegemea. Kavimbula, va, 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 tupate mazao. Yeyo, iye na yoyo, kira ingera eishwa ino. Wele yo, kribi ye, angawari yewe andama. Beri warunga nyo jungi yo, tena kwa inyo, amoke sula, inyo, amoke sula. Mwana muki uhuni jasiri. Benija, ebi yangiro, anolo wearu lozero. Umesikia mama, Afrika mama, kaya tekeleze. Kaya tekeleze.